Bana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Mr. RJ. Kama kawaida nimekuwa nikikuletea video mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya drone, na siku ya leo naenda kukupa shoti 5 kali ambazo ni simple na ambazo unaweza kuzifanya na mtu yeyote akaona kabisa wewe ni pro drone pilot. Karibu sana, ungana nami, nitafanya demonstration ya kila aina ya shoti ambayo nitahitaja, alafu wewe mwenyewe utajifunza, utapractice kwa kutumia drone yako. Na utaona ni kwa namna gani hizo shot unaweza kuzitumia katika kazi zako au katika shughuli zako za drone. Karibu sana. Naam, shoti ya kwanza kabisa ambayo tutaifanya kwa siku ya leo ni shoti ambayo inahusisha joystick ya mkono wa kulia, na hii shoti tunaenda tu mbele kama ambavyo nishakuelekeza katika video ya mwanzoni kabisa ya operation za drone. Katika joystick ya kulia, tukisukuma joystick ya kulia kwenda mbele, maana yake drone itaenda mbele. Kwa hiyo tutakuwa tuna hiyo operation tu ya kwenda mbele, lakini kitu ambacho tunaweza tukaongezea ni kubadilisha orientation ya drone taratibu taratibu sana. Kwa mfano, kama subject anapiga kona, unaweza kufanya adjustment kidogo sana katika joystick ya kushoto ya rotation. Hizo unaweza ka rotate left au ka rotate right ili uweze kuhakikisha kwamba subject au kile kitu ambacho nakishuti kipo center kwenye frame. Nitaenda kufanya demonstration. Ta take off kama ifuatavyo, alafu nitageuza drone yangu. Utafanya adjustment ya kima ambacho unataka subject wako umchukue. Sasa nitakomandi sasa kwenda mbele kama ambavyo unaweza kuona. Nitakuwa nazingatia mwendo wa subject alafu na mwendo wa drone yangu. Yaani natakiwa ni adjust speed ya drone kwa kulingana na speed ya subject wangu. Naam, shoti yetu ya pili kwa siku ya leo ni shoti ya kwenda mbele huku tunapanda juu, na joystick ambayo tutatumia joystick ya kulia ambayo itapanda juu, lakini pia joystick ya kushoto itapanda juu, kwa maana ya kwamba tutakuwa tunaenda mbele huku tutakuwa tuna ascend, lakini tutaongezea operation nyingine ya hii dial ya kushushia gimbal. Tutakuwa tuna tilt down ili kamera yetu iwe inamtrack subject wetu awe katika center ya frame. Nitaenda kuifanya kama ifuatavyo. Ta take off, alafu nitageuza drone yangu, itanifuata huku ikiwa inapanda juu kama ambavyo utaweza kuona. Haya, tutaanza. Naam, kwa siku ya leo shoti yetu ya tatu ni drone kurudi nyuma. Drone kurudi nyuma. Tulikuwa na shoti ya kwanza ambayo ni drone kwenda mbele, lakini sasa hivi tutakuwa na shoti ya pili ambayo ni drone kurudi nyuma, kwa maana ya kwamba drone yetu itakuwa mbele ya subject na itakuwa inarudi nyuma kwa kadiri subject atakavyokuwa anaisogelea. Kama kawaida nitafanya demonstration. Kitu tu ambacho natakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba wakati unarudisha joystick yako nyuma, hakikisha unakuwa una tweak kidogo sana ile rotation ya either left au right, ili kuhakikisha kwamba subject wako yupo katika center ya frame. Nitaifanya kama ifuatavyo. Naam, shoti yetu ya 4 kwa siku ya leo ni shoti ambayo itakuwa ni sideway shot. Yani kwa maana ya kwamba tutashuti drone yetu either ikiwa inaenda upande, either inaenda leftward au rightward, ina depend na subject wetu yupoje. Yani kitu tu ambacho tutakifanya ni kwamba drone itakuwa haiendi mbele, ila itakuwa inaenda sideway. Yani itakuwa inaenda kiubavu, kwa maana ya kwamba subject wetu pia itakuwa yenyewe ina focus na subject wetu atakuwa na move kuelekea upande mmoja. Angalia ambavyo nitaifanya, nitajitumia mimi mwenyewe kama mfano, lakini hiyo unaweza kuiapply yani kama ni labda ni gari, ni msafara, ni nini. Ni shoti pia ambayo ni nzuri sana. Twende kazi.
Landing. Naam, kitu cha kuzingatia katika hii shoti yetu ya 4 ni kuhakikisha kwamba kwanza mara nyingi kuna drone nyingi zinakuwa hazina sideway, yani hazina sensor za ubavuni, obstacle sensor za ubavuni, kwa maana ya kwamba ukikutana na kitu chochote unaweza crash. Kwa hiyo unatakiwa uangalie sana zile nyaya za umeme kama ni sehemu ambayo ni juu, lakini pia kama unarusha drone kama ambavyo nilikuwa narusha mimi katika height ya chini sana, hakikisha kwamba drone yako umeiangalia muda wote, kwa sababu yani usije ukaconcentrate sana kwenye monitor ya simu au monitor ya remote control alafu karuzi concentration kwenye drone. Ni rahisi sana kucrash ukiwa unafanya hii shot, lakini shot ambayo ni nzuri sana. Na kuja shoti yetu ya 5 na ya mwisho. Shoti yetu ya 5 na ya mwisho ambayo ni rahisi kwa siku ya leo ni kinyume cha ile ambao kwamba tulikuwa tunaenda mbele huku tunapanda juu. Hii sasa tutakuwa drone inarudi nyuma lakini inapanda juu. Kwa hiyo maana yake ambayo kitu ambacho tutakifanya kwenye remote ili turudi nyuma, maana yake tutavuta joystick ya kulia kuja chini, lakini joystick ya kushoto tutaipandisha juu, kwa maana ya kwamba drone yetu itakuwa inaenda juu huku inarudi nyuma. Pia ni shoti ambayo ni nzuri sana, ambayo unaweza kaifanya kwenye misafara ya harusi au unavochukua kitu chochote. Lakini pia kama ambavyo tulisema mwanzo, lazima kwenye hii dial ya gimbal tuwe tuna tilt ili tusi lose focus au tusimpoteze subject wetu kutoka kwenye nini, kwenye frame. Kwa hiyo tuna balance subject wetu kwenye frame kwa kutumia hii dial hii hapa, ipo mkono wa kushoto katika hii hapa remote control ya RCN1. Twende kazi. Naam, kama ambavyo umeweza kuona demonstration ya aina za shoti ambazo nimeweza kuzifanya, hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuzifanya hizo shoti. Ni simple lakini pia ni shoti ambazo ni classic sana. Kitu ambacho unatakiwa tu kufanya ni kufanya practice sana ili mikono yako iweze kuwa flexible. Lakini kitu kingine cha muhimu, hakikisha drone yako ipo kwenye cinematic mode. Katika remote yangu ni hapa katikati, hakikisha ipo kwenye cinematic mode, yani isiwe kwenye sport mode au normal mode, kwa maana ya kwamba ili uweze kupata zile smooth footage ambazo zinakuwa more cinematic. Lakini pia kitu kingine, hakikisha muda wote unakuwa makini, usiangalie, yani usifocus sana kwenye kuangalia either simu au monitor ya drone yako, kwa sababu kufanya hivyo ni rahisi sana kucrash. Kama ambavyo nimekuambia kwamba unaweza kujikuta mfano kama ile kurudi nyuma, umefocus kurudi nyuma, kamera haiwezi kukuonesha kile kilichopo nyuma ya drone. Mara mwisho wa siku unaweza kashangaa umepalamia mti, umepalamia nyaya za umeme na unakuwa upo katika riski ya kucrash na kupoteza drone yako. Hakikisha unazingatia mambo yote ambayo nimekuelekeza, na kama kuna swali lolote kuhusiana na shoti yoyote au kuhusiana na drone kwa ujumla wake, hakikisha unaweka comment yako na mimi nitaipitia na mimi nitalijibu, au kama ni request ya kitu ambacho naweza nikakifanyia maelekezo, unaweza toka niambia katika comment yako na mimi nitakujibu. Karibu sana katika channel ya Teknohama. Leo kama haujasubscribe, kumbuka kushare, kulike na kusubscribe. Lakini pia maoni yako ndio yananifanya nitambue kwamba hiki ninachokifanya kina thamani na pengine kwamba niendelee au nisiendelee. Basi tukutane katika video nyingine. Asante sana.